Haya, Zimbwe nafasi, nasikia harufu mbaya damu. Zimbwe Junior sasa na boli. Zimbwe Pacome ameenda chini kukaba. Zimbwe Junior tishile pale, Zimbwe tena Zimbwe. Pia kwa zile pale. Pero atoka pale hoja toka leo kwenda kuwai Pacome Zuzwa. Duke Abuya. Anayekuwai pale wewe Pacome Zuzwa. Aya kwa si atula. Anochapa bila mrefu. Kakarabusha mwana wai Libra Fernandez Mavambo anapindua pale karikati mwanja pale sasa la sikuwa pralu wefu juu kule inasikuwa karikati kule kwa kesho mwari Kapombe sasa Jemalon Fondo na poli anasikuwa pralu wefu juu kule kwa kesho Karabu Jamu anachia pasi Joshua Mutale amepoteza ile pale Zimba anakabia juu kwa kweli haya Duke Abuya sasa Duke anamiliki Yanga zamiao Pacome na kasi sana huyu mtu anabola na vyenga anajua inapigwa kwa Duke Abuya sasa Duke Yanga anatakata inapigwa ndefu mlavuta. Haya Chadraki zakaboka. Mungisha wale pale. Anapata Stefan Aziziki lakini mpira unaenda kutoka ile pale unajatoka. Stefan Aziziki anakuwa pale uzuri kabisa pale Shema Long Fondo. Azizi anaambiwa arushe mwenyewe anaenda kurusha Stefan Aziziki. Aziziki bila mchezo na kasi mchezo mtamu mchezo unavutia mchezo ni murwa mchezo ni ngari ngari inapigwa pasi pembeni kule kwake yao kwasi atolewa Pacome Zuzwa Pacome ana bola ana balaa kule kule na anafieti Pacome Zuzwa anapiga ndani amekotirua anasemaje anasema hakuna foul mamuzi huyu Elisasi leo hapulizi kipenga kizembe zembe yani leo hapulizi kipenga kizembe zembe niweke comment yako hapo chini unafuatilia uko wapi Channel hii ya Mfalme Soka endelea kuenjoy pia subscribe lakini pia unatupata kupitia Zibuka FM Radio Debra Fernandez Mavambo anamiliki mali Shea Malone Malone anataka kuchoma nyumba Malone Shea Malone Fondo anapiga defu alikuwa anapiga vyenga watu wawili wawili hala ajali Shea Malone anajiamini sana ameshachoma ile pale Khalid Aucho anapiga pasi wapa Pacome Zuzwa Pacome Zuzwa na Shomari Pacome anaingia Pacome ndani Azizi sasa ni Azizi huyo Azizi sasa anapiga defu haya Simba anatafutwa imepata ile pale Pacome Zuzwa anafuatwa na Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior anageuka na mpira pale Khalid Aucho haya Yanga ndio nafasi inapenyezwa inapotea Laboa anadaka pale Musa Kamara dakika 30 bado dakika 15 za kucheza unafuatilia ukiwa wapi Unafuatilia ukiwa wapi? Endelea kusubscribe hapo ulipo. Pata burudani jadidi kwa kweli. Niambie hii ngarambe unaifuatilia ukiwa wapi? Unaenjoy hii ngarambe ukiwa wapi? Nikae kwa beta hapo chini tuende kusafiri kwa pamoja. Mpira bado uko juu kule sasa na wako haraka haraka kule katikati mwa uwanja Karabu Shamo. Cheza naye pale bro pale chini kabisa kule Yan Chaza wa. Yan Chaza wa sasa na boli. Anatilia mali pembeni kule sasa ili kupanda kule Karabu Shamu. Karabu Shamu anateleza na pole pale sasa anachia kwa guest Steven Sebukwala. Ashapoteza ile pala kwa uzuri yao kwa Setula. Anapiga ndefu kule na kwa pale Max Zegeli pia rokiageni Duke Abuya. Duke anatembea sasa anateleza mali dadi kule kweli. Achegoke Chadraki zake boka mbavu kule sababu kudunda anapiga kule anatoa bila Edwin Balua. Umetoka ile pale. Tena kurusha kule kezwa lango la timu ya Simba Sport. Chadraki zake boka sharusha ile pale okay. Mambo huyo hapa Maxine Zengeli mpia cheza naye pale Khalid Aucho daktari cheza naye ndani Dixon Shaw anapiga pass pembeni kule kwa Pacome Zuzwa Zuzwa na boli Zuzwa sasa na mpira Pacome Zuzwa Zuzwa anaangalia tena anapiga chega Zuzwa anaingia Zuzwa Dube anayomba Zuzwa anapiga pass yake mpenyelezo wake anaroka Zuzwa anaroka chini anaweza sema sasa ni foul free kick amegongwa na Dibla Fernandez Mavambo ni free kick gero zuri kwa Yanga Afrika Pacome amegongwa pale miguu alikuwa anapita pale ana miguu kweli kweli huyu ndio MVP anayetafutwa msimu ujao kwa namna ambavyo anacheza bila shaka Young Africans Pacome anaonekana wa moto zaidi ule moto azikiu ameokoa Pacome Zuzwa na msimu ujao kwa namna ambavyo anacheza huyu azikii maeneo yake kujidai inapigwa free kick maeneo yale kaskazini magharibi mwanja eneo la pembeni kidogo mamstari ule wa 18 maeneo yale alifunga Edwin Balua dhidi ya Apera au APR ngoja tuone Aziziki atafanya nini anachapa ndani Aziziki nafasi Karabu Shamu anafika na goga kija Dibra Fernandez anaosha wale pale osha tena pale nafasi Aziziki Azizi la goga kuna pale nafasi ondosha pia pale Shamu alofono anamaliza mali Dibra Fernandez apanda juu kule Desem Kwala ile kwa pira nyuma kule
Dixon Joe anapiga nani? Yaani Dixon Mukwale kazi yake ni kukimbia, anakimbia huyo. Pacome Zouzoua na Edin Balua. Anawai pale pia pale Tale. Edin Balua anaonekana yeye leo akizidiwa tu, anamshika shati mtu. Alimkamata Pacome Zouzoua akamwambia huendi. Kama vita hivi. Hii ndio maana halisi ya dabi. Edin Balua anakaa upande wa kulia bado hajafiti. Shakamatika. Ndani yao kwa Situla. Chapa mpira ndani kule. Zimbo anafika na gonga unatoka. Ukarusha kuelekezwa lango timu ya kuna Msimbazi. Simba mnyama. Simba mnyama mpira unaelekezwa katika lango lao. Unafuatilia ukiwa wapi Ngarambe? Principal Melody Dube anachia kule kwa Max Zengeli mpia. Sadrak Isaac Boka. Isaac Boka sasa la boli. Anachukua boli pale dakika 35 bado dakika 10 za kuchezwa. Bila milango ni migumu bado. Game imechangacha. Yao Kwasi Atula. Yao Kwasi kwa Khalidi Aucho. Khalidi anapiga pasi kwa Prince Dube. Ameshafika hapa mnyama ameenda kuokoa. Steven Dese Mkwala sasa. Mutale ameshapoteza. Khalidi Aucho anafika. Atula Kwasi yao haya. Atula Kwasi yao. Atula Kwasi yao. Kwa hiyo Pacome Zouzoua Pacome anaguka pale pale Pacome analala chini. Nafasi yake Maxi. Zengeli nasikia harufu mbaya damu nafasi. Sile Pacome Zouzoua bado nasikia harufu. Yapigwa ndani kule nafasi sikilize hiyo. Ah Boka. Weka gol. Nafasi ndio sikumwona anataka kujifunga pale. Zimbo anataka kujifunga pale, inakuwa ni kona. Yanga akifika eneo la mwisho wana balaa hao. Yanga akifika eneo la mwisho sio mchezo. Ingekuwa sio Zimbo kwenda kufanya vile kuosha, wanazungumzia mpira ungedondokea kunyavu, ungesikia batalokota kunyavu. Yao kwa anapiga kona nayo kule. Nafasi lenga kauzuri kabisa na Kabusa Kamara. Haya Joshua Mutale lala manuari pale. Dixon Job Max Zengeli anafika anachukua mali. Haya ya chaze wale kwa chini tena. Yanga anachukua mali. Yanga amechachua chachuka wamechachuka wamechachuka. Yao kwa Satola amechachuka. La Fernandez yuko wapi? Shapotele Isaac Boka. Pacome Zouzoua amedaka mpira ule kabla hujatoka. Idadi na vimbwenga hii. Ibrahim Abdullah Baka aligonga kichwa lapo Stefano Aziki akaugusa kidogo na kisigino, lakini goalkeeper Musa Kamara akawa na jicho la kuona. Ukisikia ana macho matatu ndo haya sasa.